Sayyidina Uthman alikuwa ni mtu wa haya. Sayyidatina Aisha asema wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wa sallam yuko nyumbani, ametegemea. Alivyokuwa ametegemea, mtu yuko nyumbani, nguo yake imepanda. Katika riwaya yasema ilikuwa muundi wake uko wazi, yani chini ya magoti hapa. Na wengine wasema la, ni sehemu ya mwanzo ya mapaja, yani juu ya magoti kidogo ilikuwa yaonekana. Mlango kagongwa, akaingia Sayyidina Abu Bakar. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakubadilisha kikao chake. Akamkaribisha, wakaanza kuzungumza. Mwida mlango kagongwa, akaingia Sayyidina Umar. Akamkaribisha, hakubadilisha kikao chake. Wakaanza kuzungumza. Mwida mtu wa tatu akagonga, akawa ni Sayyidina Uthman. Alipogonga akiambiwa ni Sayyidina Uthman, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akabadilisha kikao chake, akarudisha ile nguo mpaka kwenye maguu. Akaingia Sayyidina Uthman, wakazungumza. Baadaye wakatoka. Walipotoka, Sayyida Aisha alikuwa akiangalia yale mambo. Akamfuata babake, akamwambia, akamfuata mume wake, akamwambia, ya Rasulullah, mbona leo ni hivi? Wakati wa Sayyidina Abu Bakar ulibakia vile vile, Sayyidina Umar vile vile, Sayyidina Uthman ndio ulibadilisha. Akasema, huyu ni mtu ambaye kwamba hata malaika wanahaya na yeye. Malaika wanahaya na yeye. Ndio na mimi pia nikaona nifanye hivyo, kwa sababu lau kama ni angeingia na mimi ningebakia vile, angeinamisha kitu asingezungumza mpaka kutoka kwake. Pamoja na kuwa hakuna kibaya kinachoangaliwa, kama ni muundi, kama ni mwanzo wa paja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ameoa, ni mtu wa nyumbani, yani si mtu ajnabi. Lakini haya alokuwa nayo ambapo kwamba ilokosekana majumbani. Na ulama walikuwa wasema, kwa nini malaika wamuonee haya huyu? Yani jambo gani kubwa alikuwa nalo mpaka hao malaika pia wamuonee haya? Wasema huyu Sayyidina Uthman, ile haya yake ilivyofika ilikuwa hata mke wake hachanganyi macho. Yani hata kimwangalia mke wake hivi hawezi kumwangalia kwa muda hivi atena mishei kitu. Ile haya ilomjaa. Alikuwa ana nguo special, akitaka kwenda kuoga akivua zile nguo zake haendi tuputupu. Akivaa ile nguo akioga juu ya nguo ile, namna alivyokuwa na haya. Hakuwahi kabisa kujiangalia nafsi yake, yani ajitahirisha afanya nini, lakini hajiangalii, na daiman alikuwa hawezi kuchanganya macho. Kwa hiyo kwa hii haya iliyokuwa kwa kipimo kama hiki mpaka kwa mke wako, ndio maana akafika kwenye daraja mpaka malaika sasa na wao wawe na haya katika kumwangalia Sayyidina Uthman bin Affan.